الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون فيا أيها الإخوة الكرام الأحبة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يقول الله تبارك وتعالى وإن تصوموا خير لكم Allah tabarak wa ta'ala anatuambia katika Qur'ani na mukifunga ni khairi kwenu. Alhamdulillah, tumeanza darasa yetu ya kwanza kwa kueleza khairi za saumu na faida zake. Wiki iliyopita tulimalizia kuizungumzia faida ya muraqabatullah, kule kuwa utakuwa katika maisha yako unaishi na ulinzi wa Allah, ukiamini kwamba Allah yuaniona, yuanisikia na kuniona. Ninachokifanya, fa ilmuhu muhitum bi kulli shay, ujuzi wake umezunguka kila kitu, hakuna siri baina yangu na Allah. Tukaieleza kiurefu kutokana na Qur'ani na mifano vile vile ya wanavyoni walopiga, ambayo inaonyesha ni dharura kwa Muislamu awe na khuluku hii, tabia hii ya kujijua kwamba yeye yuko kwenye ulinzi wa Allah. Tukasema hilo linampa mtu cheo kikubwa mbele ya Allah, na kwa kukosekana hilo mtu anapata hasara kubwa mbele ya Allah. Nikimalizia na mfano mmoja uione hii muraqabatullah, kufanya ukijua Allah yuaniona faida yake. Kuna hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo ni maarufu. Hadithi hii ukitazama kwa makini ina uzito mkubwa sana na msukumo mkubwa wa kukufanya wewe uwe utamweka Allah kuwa ni mlizi wako. Hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anayezungumzia, kana mimman kana qablakum baghiyatu min baghaya bani Israil, huko nyuma katika kaumu zilizopita kulikuwa na mwanamke baghia. Mwanamke baghia ni yule mwanamke anajiuza mwili wake. Tumeelewana? Kazi yake, biashara yake ni mwili wake, afurahishe wanaume apate mali, ndio kazi yake. Huyu mama ilifika wakati akaamua, nafanya nini mimi? Akaamua kutubu. Ameenda kwenye tauni kubwa yenye wateja wengi wa mambo haya, apiga kazi yake hiyo, lakini siku moja akaamua, mimi nataka kufanya toba. Hii sio kazi mzuri ninayofanya mimi. Haiwezekani toba yangu ila nirudi kwetu mashambani huko. Lakini hapa washawishi ni wengi. Mazingira ndio hayo. Tulizungumza mazingira wiki iliyopita, si ndio? Tukasema mazingira yana nini? Yana athari, au sio? Mazingira yana athari. Na ndio hata msomeshaji, hata zile shule au madrasa, ile syllabus ni lazima, moja katika vitu muhimu ya kuzingatia ni mazingira. Kama syllabus yoyote inayotumika ya masomo kwa watoto haizingatii mazingira ya wale watoto wa pale, imefeli hiyo. Haiwezi kuleta natija, itakuwa ni kama kasuku, wanahifadhishwa mengine, wanayahifadhi wanaofanya mengine, kwa sababu hamkuzingatia kuyaleta yale mazingira ndani ya ile syllabus. Na huu ndio katika upungufu tulionao.
humu mitaani humu, hasa upande wa hizi madrasa zetu, kila mmoja ana syllabus yake. Kila mmoja huyu ana syllabus. Yani wewe ukishatoka madrasa faslu sabi sijui ngapi, wewe ushakuwa mwalimu. Huna idea yoyote kuhusu ufundishaji, huna saikolojia ya mtoto, huna chochote wewe. Wewe waijua elimu, ushakuwa mwalimu. Tatizo lake unafika kwamba kazi unaoifanya kubwa na tija ndogo. Ni msingi mkubwa wa mazingira katika kumlea mtu. Kwanza ujue mazingira yake ni gani, na yale malezi yako sasa, yale mafunzo yako yawe yataiba kwenye yale mazingira. Kama kuna mazingira fulani mabaya, basi ndani ya syllabus kuwe kuna somo ambalo topic itakuwa ikimjenga ule mtoto kuepukana na yale mazingira mabaya. Tuko pamoja? Sasa athari ya huyu mama alijua hivyo, akasema siwezi mimi kutoka katika huu uchafu nikibaki hapa. Madamu nimeamua kutubu, lazima nirudi nyumbani. Akaanza safari yake ya miguu enda mashambani kwao. Metoka town, akatembea ikafika mahali kiu, ashindwa kujivumilia, atafuta maji. Akatafuta mara akaona kama ndege mfano, akajua wale ndege bila shaka ukiwaona waruka mali wakitua waweze. Akienda kweli mna kisima pa. Yule mama akaingia visima vya vidogo vidogo vile tunavyovitambua katika ardhi, akashuka akanywa maji yale mpaka akasikia yuko sawa, amemaliza kiu, akatoka kuendelea na safari. Lakini alipotoka tu aanza safari yake, akakutana na mbwa. Yuahema ulimi wake karibu uguse chini kulingana na kiu. Yule mama akasema huyu mbwa amefikiwa na yale yalionifika mimi. Ile kiu iliyokuwa inanitesa ndio inamtesa mbwa huyu. Na huyu ni kiumbe cha Allah, na Allah yuaniona mimi kwamba nimemuona kiumbe cha Allah kina shida. Kwa hivyo itakuwa haiwezekani mimi nikiache na Allah yuaniona. Akarudi mpaka kwenye kisima, akavua kiatu chake, akawa yuachota maji, akija kimnyesha yule mbwa. Akamnyesha maji mpaka yule mbwa akawa ametosheka. Huyo akaanza safari yake. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema dakhalatil janna. Mwanamke huyu ikawa ni sababu ya kuingia peponi. Kwenye riwaya nyingine akasamehewa madhambi yake. Ina maana kama hana dhambi aenda wapi? Kizingiti cha kutuzia na pepo ni dhambi. Wewe ukiwa msafi, ina maana aenda peponi. Kitu ambacho nimesema kina uzito wa kuzingatiwa hapa, angalia vitu vitatu. Kwanza, mwanamke mwenyewe muangalie alikuwa nani. Baghia, ni mbaghaya Bani Israeli. Mwanamke mchafu, mzinifu. Si uzinifu, ndiyo biashara yake. Kwa hivyo huyu mwanamke kwa macho ya wanadamu hana thamani kwa tendo lake analofanya. Ameiondosha heshima yake, ni mtu duni sana. Lakini angalia, na aliyemnyesha maji kumsikitikia kumpa maji alikuwa nani? Mbwa, kiumbe duni sana. Manake mbwa ndiye kiumbe duni sana. Mbwa ni mtiifu sana, wanadamu faidika sana na mbwa. Lakini akitaka kumtusi mtu mwita nani? Katika matusi makubwa atakwambia nani? Kwenda mbwa ya kalbi. Yani madharau ya mwanadamu kwa mbwa ni makubwa sana, pamoja kuwa msaada mwingi hupata kwa mbwa. Lakini mwanadamu ndivyo alivyo, yule anayemsaidia hauoni msaada wake. Hakuna mwanadamu aliyosaidiwa na simba au yuko? Kuna mwanadamu asaidiwa na simba? Mbona jamaa ipo leo? Hakuna.
Lakini mtu akitaka kumsifu mtu amwita nani? Simba wewe. Na simba adui yako. Simba ni adui yako wewe. Ukimuona wewe jasho litakumwagika, haja kufanya chochote ukimuona tu. Lakini pamoja kwamba simba wajua ni adui yako, lakini sifa zote wampa nani? Simba. Ukitaka kumsifu simba wewe. Mbwa anayekusaidia ni mtu duni sana. Ukitaka kumdhalilisha mtu kwamba ana maana za kwenda mbwa. Si ni kweli? Sasa ninachokusudia aloifanya amali hii ni mwanamke duni. Alofanyiwa ni hayawani duni. Chombo kilichotumika karama ya kumnyosha maji ni kiatu. Kiatu ni kitu duni sana. Ndio chakanyagiwa chini, si ndio? Ni tusi pia hutumika kwa mwanadamu. Tasikia mtu asa kuna watu na viatu. Manake viatu ni wale watu ambao hawana. Kuna watu na viatu bwana. Hukubali mtu akwambie hey, kiatu njoo. Takubali ngumi taruka. Kwa hivyo sehemu zote triangle iangalie hii. Alofanya ule wema ni mwanamke duni. Aliyefanyiwa wema ni hayawani mbwa duni. Chombo kilichotumika ni kiatu, kifaa duni. Lakini kwa kuwa alikifanya kitendo kile kwa ajili ya kujua Allah yuaniona, akafanya kwa ikhlasi, ilikuwa ni sababu ya kuingia wapi? Peponi. Tuko pamoja? Ilikuwa ni sababu ya kuingia janna. Kwa kuwa hakufanya kwa ajili kuna waandishi habari wampige picha analisha mbwa maji. Amefanya akiwa jangwani huko hakuna mtu, ni yeye na Mola wake. Lakini akahisi hiki ni kiumbe cha Allah, kama mimi nilivyosikia kiu nacho chasikia kiu, na madamu ni kiumbe cha Allah, nikikifanyia wema Allah atafurahika. Akafanya moja kwa moja muraqabatullah, kwa ajili ya ulinzi wa Allah zawadi yake alipata janna. Nadhani tumeona thamani ya muraqabatullah, au sio? Naam? Au bado niongeze mfano? Tayari, si ndio? Ni maisha muhimu mwanadamu akitaka kufaulu. Awe wakati wote katika maisha yake yote anaamini kwamba anna Allah tabaraka wa taala kwake yeye yasma'u wa yara. Anamsikia na kumuona. Itakulinda na mambo mengi. Utakapotaka kufanya shari lakini Allah yuaniona. Utakapotaka kufanya khairi basi hurudi nyuma, utaifanya vizuri kwa sababu Allah yuakuona. Faida ya pili ya hadithi hii, kama wema alifanyiwa mbwa akalipwa pepo, je, unapomfanyia mwanadamu mwenzako ukamfanyia khairi mwanadamu mwenzako, ukamfanyia khairi muumini, ukamfanyia khairi pengine anayesujudu mara tano kwa siku hajakusujudu, wewe unapomfanyia khairi wewe utapata khairi kiasi gani? Leo insha Allah katika faida au somo muhimu linalotufunza Ramadhani, tumezungumzia mambo mawili. Tumetoka kwenye ikhlas tukaja kwenye muraqabatullah. Leo tazungumzia taqwallah. Ramadhani inakufunza kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Ramadhani lengo lake kubwa ni kwamba wewe ujifunze tabia ya kumwogopa nani? Allah. Lakini ni nini maana ya taqwa Allah, kumwogopa? Kwa sababu lugha ya Kiswahili ina maana nyingi kwa neno moja. Kuogopa kunaeleweka vipi? Unapokiogopa kitu ni hatari. Unaiogopa sumu wewe, au sio? Unaogopa silaha. Unaogopa simba. Sasa tunaposema kumwogopa Allah, twamaanisha nini?
tumkimbie Allah kama tunavyomkimbia simba, tukatae amri za Allah tabarak wa taala kama unavyokataa kunywa sumu? Nini maana ya kumwogopa Allah? Tafsiri ya takwa imezungumzwa na wengi katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tabi'in, tabi'a tabi'in, salafu salih, wema waliotangulia, wengi wamezungumza nini maana ya takwa, na ni dharura kuzijua maana yake ili uwe wajipima katika maisha yako. Ninavyoishi mimi naishi na ucha Mungu. Ibn Abbas radhiyallahu anhu aifasiri takwa akisema, almuttaqun alladhina yahdharuna min Allahi uqubatah fi tarki ma ya'rifuna min alhadi wa yarjuna rahmatahu fi tasdiqi bima jaa bihi. Ucha Mungu, wale muttaqun, wacha Mungu ni wale ambao wanakuwa na hadhari na Mola wao kwa sababu ya kuiogopa adhabu yake. Hadhari yao wakati wote wanamlinda Allah kwamba asifanye kitu kikawa kiko kinyume na maamrisho ya Allah, kwa sababu Allah adhabu yake ni kali. Sasa wanamlinda vipi Allah? Fi tarki ma ya'rifun, kwa kuacha yale wanayojua, min alhuda au min alhadi, katika uongofu. Kuna mambo mazuri Allah ameyaweka katika maisha ya muumini, sasa wao hawataki kuyaacha mambo yale kwa sababu wajua tukiacha haya mambo ya uongofu tutamuudhi Allah. Tukimuudhi Allah, Allah adhabu yake ni kali. Allah ameamrisha swala, wana hadhari kubwa wasiache swala. Kwa nini? Kwa sababu tukiacha swala tutamuudhi nani? Allah. Tukimuudhi Allah tutakwenda kwenye adhabu. Kwa hivyo wana hadhari yeye swala isimpite. Lakini pia wayarjuna rahmatahu fitasdiqi bima jaa bi, na wana matarajio wacha Mungu sehemu ya pili wakati wote, sio kwamba wana hofu tu, wana matarajio ya rahma ya Allah, kwamba rehema za Allah kwa kuamini yale ambayo kwamba Allah tabarak wa taala amewaletea katika maisha yao, wanapofanya kukimbia yale ambayo yaweza kuwatia kwenye adhabu ya Allah, na wana matarajio kwa kuyafanya yale yanawakaribisha kwa Allah. Waogopa kuiacha swala, wana hamu ya kuswali. Kwa nini waogopa wasipambane na adhabu? Kwa nini wanabidii ya kuswali? Kwa ajili wakitaraji rehma za nani? Za Allah tabarak wa taala ziwamiminikie. Al-Hasan aieleza takwa ni nini katika maneno yake. Al-Hasan al-Basri kuieleza takwa ni nini katika maisha yetu, vipi wewe utakuwa mcha Mungu, asema ittaqu ma harrama Allah alayhim wa adau maftarada Allah alayhim. Takwa, wenye kumcha Mungu, almuttaqun, ni wale ambao ittaqu, wameogopa kuyaogopa yote ambayo Allah harama Allahu alayhim, Allah amewaharamisha. Kila jambo aliloliharamisha Allah aogopa kulifanya. Nimetoa mfano juzi, yule Mubarak mtumwa wa Nuh ibn man, ilifutika hiyo, si ndio? Medeliti. Haya, nilikuwa nataka kutoa zawadi lakini ishapotea. Mubarak alikuwa ni mtumwa wa Nuhu ibn Maryam,
akaekwa shambani, aliogopa na ameiba, hajapewa ruhusa ya kula. Yeye alipwa mshahara kuyalinda, sio kula yeye. Sasa amekaa miezi mitatu au miaka mitatu bila kugusa lile tunda, mpaka hajui ni mti gani wenye matunda tamu na wapi mti gani wenye sabibu tamu. Kisa na sababu amwambia mwenyewe, si kwa ajili ya kukuogopa wewe, wewe huji shamba hutojua, lakini namuogopa yule aliyeniumba mimi na akaumba ule mti na wewe. Ndio huwa na murakaba, naona yeye aiwaniona, na nitakapochukua sabibu moja siku ya kiyama ataniletea dhambi hii mbele yangu. Sasa haya, hii ndiyo tafsiri anayofasiri Al-Hasan rahimahullah. Hasan al-Basri yasema, ittaqaw ma harrama Allahu alayhim, wacha Mungu ni wale walioogopa yote ambayo Allah amewaharamishia. Wa addu maftaradallahu alayhim, na vile vile wakatekeleza yale ambayo Allah tabarak wa taala amewafaridhia. Kwa maana kila jambo la faradhi wamelifanya, hawakuacha kabisa, na kila jambo la haramu wamelikimbia. Katika walofasiri maana ya taqwa ni Talq ibn Habib rahimahullah asema, at-taqwa an ta'mala bi ta'ati Allahi ala nurin min Allahi tarju thawab Allahi wa an tatruka ma'siyata Allahi ala nurin min Allahi takhafu 'iqab Allahi. At-taqwa, ucha Mungu, maana yake an ta'mala bi ta'ati Allah, ni kuifanya taa ya Allah. Allah amekuamrisha kuswali, ukaswali. Allah amekuamrisha kukimu swala, ukakimu kabla. Lakini ukakimu vipi? Utakavyo wewe. La, ala nuri min Allah, kutokana na nuri ya nani? Elimu ya Allah alivyokufundisha kimu hivi. Ina maana ukiswali kinyume cha ulivyofundishwa, utakuwa bado hujakuwa mcha Mungu. Usiseme wewe hapa tumefundishwa, ukiadhini useme ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, sasa taka kuwa mcha Mungu sana, ukasema wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ushatoka kwenye takwa. Manake sasa wewe umeifanya taa kinyume cha ujuzi wa Allah aliyokupatia kuifanyia ile taa. Tuko pamoja? Taa, asema Al-Habib Ibn Al-Habib, asema at-taqwa an ta'mala bi ta'ati Allah ala nurin min Allah, unaifanya kutokana na nuru ya Allah. Kwa nini unafanya? Tarju thawab Allah, ukitaraji thawabu za nani? Za Allah tabaraka wa taala. Wa an tatruka ma'siyata Allah, vile vile ni katika taqwa kuacha maasi ya Allah. Ala nurin min Allah, juu ya muongozo wa nuru ya Allah. Takhafu iqab Allah, ukiogopa adhabu ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Katika walioendelea kuifasiri taqwa ni khalifa wa tano Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah, akasema laysa taqwa Allah bi siyamin nahari wala bi qiyamil layli wat takhliti fi ma bayna dhalika walakin taqwa Allah tarku ma harram Allah wa ada'u ma iftarada Allah faman ruzika ba'da dhalika khairan fahuwa khairun ila khair. Umar ibn Abdul Aziz asema taqwa Allah laysa taqwa Allah bi siyamin nahar, si ucha Mungu kwamba mchana mzima utafunga, wala bi qiyamil layli, wala usiku mzima utasali, utasimama usiku usali. Watakhlitu fima baina dhalik, lakini katikati hapo sasa, pamoja kuwa wafunga lakini wachanganya changanya.
ikija urongo wewe ndani, kusengenya upo, kuibia mtu sawa, kudhulumu mtu, kula haki ambayo sio yako. Yani wewe waswali wafunga, lakini na mengine yote ni mfano mtu amepiga biriani lakini ndani kuna na kachumbari, kuna pilipili, kuna nini, zote apiga tu pale, hapana. Taqwallah, asema Umar ibn Abdul Aziz, walakin taqwallahi, lakini kucha Mungu, tarku ma haram Allah, ni kuacha yale ambayo Allah ameharamisha, wa ada ma maftarad Allah, na kuyatekeleza kuyafanya yote ambayo Allah amefanya nini, ameyafaradhia kufanywa. Faman ruzika ba'da dhalika khaira, kiasi kuwa wewe kila la faradhi unalifanya, kila la haramu unaliepuka, tayari ushaingia kwenye takwa. Sasa ukiruzukiwa na mengine ya zaidi, basi dhalika khairan fahuwa khairun ila khairi, hizo ni nyongeza zaidi katika khairi ambazo Allah tabarak wa taala amekuruzuku. Katika walioeleza nini maana ya takwa, qala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, sahaba mtume Ibn Mas'ud asema, fi qawlihi ta'ala ittaqullaha haqqa tuqati, muogopeni Allah haki ya kumwogopa, wala tamutunna illa wa antum muslimun, wala musife ila nyinyi mkiwa Waislamu. Asema maana ya taqwa Allah, an yuta'a fala yu'sa, kumcha Allah ni kumtii bila ya kumwasi. Wa yudhkara fala yunsa, na kumtaja atajwe Allah wala asisahaulike, wakati wote unamkumbuka Allah wala usimsahau. Wa an yushkara fala yukfar, na vile vile ashukuriwe Allah kila mara kwako wala asikufuriwe wewe, alhamdulillah. Lakini mtu akikuuliza hali ngumu, hali ngumu, na akaunti yako ina milioni moja, sasa wewe hali ngumu, je, yule ambaye hajapata hata riziki ya leo aseme nini? Sasa wamkufuru Allah tabarak wa taala, kwa sababu mara nyingine twafikiria kufuru Allah ni kule kusema hayuko, hakuna Allah. Neema zake Allah ukajikataza, amekunemesha wewe sema huna neema, lakini alam yalam bi anna Allah yara, hajui huyu kwamba Allah yuamuona, Allah yuakuona, anakujua. Sasa wewe umeingia tu kwa kuwa ni mfumo. Sasa kuna korona, korona kuna hakuna mambo, uchumi umeanguka, kwa hivyo hii ndio pazia yangu. Vipi hali? Hali ngumu kweli kweli, hali ngumu, watembea kwa miguu yako, pengine na gari lako, na pikipiki yako, na baiskeli yako, watembea nayo, watembea na miguu jua hili, mpaka umefika msikitini au umefika sokoni, wafanya shughuli zako, wala mwenyewe nenda hospitali uangalie wenye hali ngumu, tembea. Ukiona shetani nafsi imeanza kukusumbua wewe, kuanza na sifa ya kukufuru neema za Allah, tembea katika sehemu zenye hali ngumu, nenda hospitali uangalie, ingie wodi moja tu itakutosha, wodi moja tu uone watu kwa hali zao ngumu, wewe wasema na hali ngumu, na toa oda nyumbani, leo mimi nataka samaki, tena ule samaki wa samaki paka ule. Sawa, ulisikiaje samaki na paka kwa pamoja? Lakini agiza oda, nataka samaki paka leo, nataka hivi. Lakini ukizungumza tena mbele ya ushahidi wa viumbe vya Allah ambao siku ya kiyama watakuwa mashahidi zako, Allah, wewe ulimkufurisha neema zake mbele ya viumbe vyako, hali ngumu bana Malindi, hivyo hivyo hivyo, vipi vipi? Kwa hivyo Ibn Mas'ud asema ni katika maana ya kumcha Mwenyezi Mungu mambo matatu: anyutaa fala yunsa, atiiwe asiasiwe, wayudhkara fala yunsa, akumbukwe tusimsahau,
asisahaulike, wa yushkara fala yukfar, na ashukuriwe mara zote asikufuriwe Allah tabaraka wa taala. Nda watupa kishogo tukimaliza, ni wengi walioifasiri takwa, lakini tumalize na maneno ya Ali ibn Abi Talib, aizungumza nini kuhusu takwa. Asema Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, at-taqwa hiya al-khawfu min al-jalili wal-amalu bit-tanzili wal-qana'atu bil-qalili wal-isti'dadu li-yawmi ar-rahili. At-taqwa, taqwa ni nini? Hiya al-khawfu min al-jalili, ni kule kuwa una hofu kwa Mola wako kwa kumusimudhi. Wasiwasi wako wote ni usimkasirishe Allah tabaraka wa taala, ndio maana ya hofu ya Allah. Waogopa Allah akikasirika, siziwezi hasira zake Allah tabaraka wa taala. Wal amalu bitanzil, taqwa Allah ni kufanya mambo kwa wahi. Unachokifanya iko dalili? Qur'ani imesema, mtume amesema. Kama utafanya mambo amali ambayo hakuna tanzili, haya ni maneno ya Saidina Ali eh, ukafanya mambo amali hakuna aya wala hadithi, wewe baada ya kuwa umemcha Mungu, wewe ni adui, umemkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu Allah kwambia, fastamsik billadhi uhiya ilaik, shikamana na yale nilokupa wahi ufanye, sio ufanye kwa akili yako. Mbona wafanye? Ah, wajua kuna ubaya gani? Uko ubaya. Ubaya, dini imetoka mbinguni, hili lako halikutoka mbinguni. Ndio ubaya wenyewe. Dini imetoka kwa nani? Inna dina indallahi al-Islam. Dini ni ya Allah, sio yako. Madamu sio yako, unachofanya mpaka uwe na amri kutoka kwa yule. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake mazuri ya kukuweka wewe usipate taabu ulimwenguni, asema, man amila amala laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Yoyote atakayefanya amali yoyote, ongeza swala ambayo hakuna, haikuelezwa na mtume, useme mimi ni mcha Mungu nitaongeza swala yangu, madamu hakuna amri ya Allah na mtume wake, amali hiyo unapigwa nayo ya uso, haina malipo siku ya kiyama. Sasa Ali yasema ni katika ucha Mungu, al-amalu bitanzil, kufanya kwa kutumia wahi. Kila una amali unaifanya, iwe maisha yako yote unakwenda na wahi, muamala wako unakwenda kama Qur'ani inavyosema, ibada zako kama inavyoamrisha, yani kila jambo lako unakwenda na wahi wa Allah tabaraka wa taala. Walqana'atu bilqalil, ni katika takwa kuridhika na kile kichache ulicho nacho. Utakuwa simcha Mungu una 200 na wasema, ah, mimi nina nini mimi? Wewe una nini? Una 200, ndicho Allah alichokupatia, ridhika nacho, hiko kitabariki na kitakuwa na khair. Lakini ukiwa hukinai, huridhiki, basi wewe simcha Mungu. Hata ukasali vipi, utakuwa hujaupata ucha Mungu, kwa sababu hujaridhika na neema ya Allah tabaraka wa taala. Lakini pia wal isti'dadu li yawmir rahil. Kwa nini? Kwa sababu ukiridhika hutoiba cha mtu, kile kile chako kitafanya nini? Kitakutosha. Lakini kama huridhiki, utakosa ucha Mungu, utaiba cha wengine. Wal isti'dadu li yawmir rahil ni katika maana ya takwa, kule kujiandaa na safari na siku ya kuondoka. Uwe tayari kwamba siku yoyote hapa ulimwenguni mimi nitafanya nini? Nitaondoka. Ufanye maandalizi. Kwa maana wewe umekuja kwa muda maalum, na kuna siku moja utaondoka, na siku hii hujaambiwa ni mwaka gani, tarehe gani, siku gani. Sasa ni wakati wote ufanye maandalizi, ili ikifika uwe ni msafiri utakaoridhika, utakwenda kupokewa vizuri. Ya ayyatuhan nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Lakini kama hukufanya maandalizi, hutoridhika na hii safari, na itakuwa ni lazima uondoke, kwako itakuwa ni hasara.
sote tuenda na visa hapa, kila mmoja ana visa yake. Makana linafsin antamut illa biidhnillahi kitaban muajjala, kila mmoja ana visa yake, date yake maalum ya kuondokea. Ikiisha visa uko kwenye nchi ya watu, utabaki we? Utabaki, utatoka. Na hapo ulimwenguni ikifika date yako utatoka. Sasa la kufanya, fanya maandalizi. Ukiambiwa safari bwana, niko sawa. Sio safari unaanza kusema sasa mimi nitasafiri vipi, sina fea, sina nini. Hiyo shauri yako Safari ikija uwe tayari, licha ya kuweka fea, mpaka zawadi ushabeba. Watazawadu fa inna khaira zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Na zawadi hizi ni ucha Mungu, muogopeni Allah tabaraka wa taala. Allah sema na muchukue zawadi, kwa maana mufanye maandalizi. Na zawadi bora ni zawadi ya ucha Mungu. Wattaquni, na muniogope mimi Allah, ya ulil albab, enyi wenye akili. Kama huna akili utasema mimi niko huru, si ndio? Mimi ni mtu na changu, natumia changu. Utaniambia nini? Natumia changu, jasho langu. Lakini tumezungumza darsa zilizopita, moja katika falsafa ya mu'min awe nayo ni kwamba yeye hana chake, vyote ni vya nani? Ni vya Allah tabaraka wa taala. Huu ni ufupi wa baadhi ya tafsiri za takwa, tumeziacha leo kwa sababu ya wakati, lakini haya tuliyotaja ya wengi hawa yatosha kuwa umeshajielewa vipi utakuwa mcha Mungu. Allah tujalie tuwe ni katika waja wake wacha Mungu. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha innaka waliyuha wa maulaha. Allahumma ja'alna min ibadika almuttaqin faj'alna min ibadika almaqbulin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana wa liwalidina wa li ikhwanina almu'minin بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.